Hebu acha na mimi nijaribu kumpigia simu. Nadhani kuna kitu hakipo sawa, lakini usijali kuhusu hilo, tutajua tu. Nikapatwa na nini? Mbona haya mambo hayaishi kila siku? Ya kwangu bado hayajaisha, na sasa yamehamia kwa Wini. Ah, Mwenyezi Mungu tusaidie sana, tusaidie sana. Why don't? Hivi unadhani katika haya maisha utapata mwanamke anayekupenda zaidi yangu? Hebu kuwa na mimi ufurahie maisha. Hey, halo. Shem, samahani. Hivi umepata taarifa zote kuhusu Wini? Kwa kweli hapana. Mpaka sasa sina taarifa zote kuhusu Wini. Vipi upande wako wewe Shem? Ndio, mpaka sasa kimya. Ndio maana nikaamua kukuuliza wewe. Lakini Shem, ukipata taarifa yote kuhusu Wini, tafadhali usisite kuniambia. Sawa, usijali kuhusu hilo. Sawa, nashukuru. Basi sawa. Tutazidi kuwasiliana. Okay.
ni siku ya pili sasa na sina taarifa zozote kumhusu Wini. Leo ni siku ya mwisho. Endapo sitopata information zozote kumhusu yeye, basi itabidi nikatoe taarifa kituo cha polisi. Maana hakuna jinsi. Penzi, ulikuwa wapi? Mbona umenipa wasiwasi sana? Mimi mwenyewe hata sijui nilikuwa wapi mpenzi wangu. Ujui? Inawezekanaje usijui ulipokuwa? Yaani kuna vitu vya ajabu naviona. Na sababu ya mimi kutoweka hapa nyumbani, mara ya mwisho rafiki yangu Tina alikuja nyumbani kunitembelea. Na katika mazungumzo yetu alibadilika kuwa msichana mwingine wa ajabu, wa kutisha, mwenye macho ya kutisha na kavalia mavazi meusi. Hivyo basi nikaamua kukimbia na kuelekea nisipopajua. Nikasema kabisa sitoweza kurudi hapa nyumbani tena. Na shangae imekuwaje nipo tena mahala hapa. Mbona mapya tena? But calm down. Yani unajua nimekutafuta sana kwenye simu yako upatikani. Nikaamua kuja na kwako mara kadhaa lakini sikukukuta. Na nilichokiwaza mara ya mwisho kama ningekukosa muda huu basi nilikuwa naenda kituo cha polisi kulipoti. Lakini mpenzi wangu nimerudi. Si tutakuwa wote hapa. Ndio. Lakini sitoweza kulala. Kwa nini? Mimi naogopa. Basi muda utakaofika tuondoke wote. Sawa basi tuondoka wote. Oh!